simameni hapo. Hebu simameni. Kirobo, jeshi limo kazini. Ni kazi gani ambayo jemedari haijui? Operesheni ng'oa magugu. Sijaelewa. Mnamaanisha nini operesheni ng'oa magugu? Mtawala ameamuru magugu yote angolewe. Jasho, Jefa, hebu fafanueni maneno yenu. Mimi jemedari sina muda wa kusikiliza mashairi na malenga ya wahenga hapa. Mtawala ametoa amri kumalizana na wauni. Hebu twendeni, muda unaenda. Hebu sikilizeni. Mwili hauwezi enda bila kichwa. Una maana gani Kirobo? Ama unataka kumwasa mtawala Rungwe? La hasha. Hebu niangalieni. Maanake mwenye macho haambiwi ona ama tazama. Mimi nimetoka kwenye pigano kubwa sana. Umepambana na nani? Vilikuwa vita vya dunia. Lakini wameponea kwenye utundu wa sindano tu. Sikiliza jemedari Mbilikimo. Acha kutupotezea muda. Kalimbo na wenzake lazima tuwakomeshe. Mimi nimewapata na nimepigana vita na Kalimbo, ila jeshi lake tu ndio limenishinda nguvu. Unasema kweli Kirobo? Kabisa. Tena hapo alipo Kalimbo mimi nimemlemaza. Niliposhindwa na nguvu na jeshi lake wakavuka kwenda Duga. Na sasa yuko wapi na wahuni wake? Twendeni tukahakikishe hilo. La hasha. Sikilizeni. Hiyo ni sawa na kujitia kwenye moto. Pia ni sawa na kuingia kwenye mdomo wa mamba. Kwa hiyo turudini huko. Haturudi nyuma. Turudi nyuma. Nyinyi, hebu ngojeni hapo. Turudini huko. Njoni. Nyinyi. Dada zinduka. Nizinduke kwani nimelala? Ndiyo umelala. Tena umelala usingizi wa pona sawa? Badora. Na kuheshimu kwa kuwa ni dada yangu mkubwa. Utaishi vipi kuzikimiza ndoto za kazi bure? Ilali zako tazama kwenye kina kirefu. Kazi bure anataka mahari ya ng'ombe na viriba vya pombe. Yaani mali kochokocho. Ila hali mimi nataka umalikia wa bombo tu. Hilo alikuwa lengo lako awali. Kaka ameasha moto moyoni mwako. Sikuelewi Badora. Kumbuka hata mimi nina hazma na malengo yangu. Hapo juzi na jana azma yako ilikuwa uolewe na Jako. Na si mwingine, Jako tu. Usimtaje huo maskini mwenda uchi. Hana hanani, akiuzwa ungami. Mimi nimekata shauri. Shauri gani hilo? Nimeamua kukita kambi mimi na Jako. Una maana gani? Nimeamua kuogelea katika bahari ya Huba mimi na Jako wangu. Yaani wanidunga kisu cha mgongoni? Badala Hasani, Hussein. Wewe Selia na wewe jambo wako. Nami najivinjari na Jako wangu. Ama kweli, kikulacho kinguoni mwako. Zombo. Zombo mwanangu. Utaendelea kulilia maziwa yaliyomwagika mpaka lini mwanangu Zombo? Mbegu ya Huba aloipanda Kauchi moyoni mwangu tayari ilikuwa imepata rutuba na kuanza kumea. Rumba mwanangu. Kama vile wewe ulivyofaulu kuyakatakata magugu na msitu wa Nzingo moyoni mwako, hivyo ndivyo utakapofaulu kumzika Kauchi katika kaburi la sahau. Lakini baba, mimi nitaanzaje kufanya hivyo? Rumba, amka. Kuwa mkakamavu, kuwa mjasiri na uingie katika msondo wa ngoma za uchumba. Baba, ngoma za uchumba tayari zimeshaisha mtawala. Ngoma za uchumba zitapigwa hata mara 1000 mpaka pale utakapopata mchumba katika ngoma za uchumba na ufunge naye ndoa. Walinzi wa jeshi kakamavu la himaya. Ndio mkuu. Mumefaulu kuondoa magugu hapa bwana. Ndio mkuu. Swadakta. Mtawala, mkuki wangu umetimiza amri yako. Umeweza kuuzimisha pumzi ya mwisho ya Kalimbo.
sikudhani kwamba Kirobo anaweza kushinda pambano. Labda pambano la ushuzi na mlo, hilo ndio yaweza Kirobo. Walinzi mara ya bombo. Ndio mkuu. Ni ukweli hayo? Ndio kweli. Swadakta. Yaani Kirobo leo imeandika historia kwamba hata mlemavu anaweza kuliongoza jeshi na akashinda vita vikali. Kweli. Kongole sana. Kongole sana Kirobo. Mimi ndo Kirobo bin Kifeni ama Kibadulo katika himaya ya Bombo. Kirobo. Kongole Kirobo. Kirobo bin Kifeni. Kifeni bin Kibadulo. Itambe himaya ya Bombo. Wangwana. Wangwana. Walinzi. Ndio mkuu. Itambe himaya ya Bombo. Itambe. Itambe himaya ya Bombo. Itambe. Itambe himaya ya Bombo. Itambe. Marhaba. Mwenzako unaendeleaje? Buheri wa afya. Mbona sura yako haina bashasha? Una nini? Sio kitu. Nimekuangalia nyumbani huko nikakukosa, ndio maana nimekufuata huko. Hapana. Dalili ya mvua ni mawingu. Lazima kuna kitu kinauchoma moyo wako. Sina kitu kaka, ila nimeona nije nikusalimie tu. Dada, wajua ulinipa heshima kubwa sana kwa mtawala ulipokubali kuwa karibu na Rumba. Hivi karibuni utakuwa malkia wa Bombo. Kaka, Rumba ameridhika na huduma zangu. Mbinu za mapishi na mapakuzi alizonifunza somo zimemzingua na kumteka Zombo. Basi, shikilia hapo hapo. Baada ya wewe kuwa malkia wa Bombo, sisi ndio tutakuwa kusema na Zombo kutekeleza. Lakini kaka, kuna jambo lanichomaini. Kitu gani? Badora ameamua kuipiku karata yangu. Kivipi? Badora ameamua kugeuza mwendo wa mashua kuelekea kwake. Dada, unajua mimi sijakuwa mwana falsafa. Kugeuza kivipi? Badora na Jaku sasa ni wapenzi. Amechukua nafasi yangu. Una hakika? Ndiyo, kwa kinywa chake mwenyewe. Tena hata chizi wa Kimbembe jana alinisuta. Jaku. Yaani Jaku anajifanya dume kupindua duma na chui walio dada wawili. Ni vitio hivi. Ni mavingani haya. La hasha. Jaku hakuwahi kugusa bikira wangu. Rumba ndiye aliyetangulia kunywa maji kisimani. Swadakta. Kamwe Rumba hawezi tena kwenda mbali na mzinga wa asali aliochonga mwenyewe. Ila kaka, naam. Nahisi Jaku amulemaza moyo wangu. Nahisi ni kama anamtamani. Nahisi nilimkosea. Nilimsaliti Jaku wangu. Duche, wacha kutaja jina la Jaku. Yule mgema mmoja tu atakupeleka wapi? Hebu naomba umzike katika kaburi la sahau. Jaku, mbona umefumbata kwenye dimbwi la mawazo? Naililia tu nafsi yangu, maana kuachwa kubaya. Najihisi kama nyati aliyekatwa pembe zake. Pole Jaku. Najua ulimpenda sana dadangu Duche kwa moyo wako wote. Ala, kumbe nalitambua hilo. Nalifahamu fika kama unavyofahamu viganja vyangu. Sasa nimebaki kama kinde lililofiwa na mamake, tena kwenye mvua wa masika. Pole Jaku,
ila sharti utambue mpiganaji bora ni yule mwenye panga mbili, moja ikianguka nyingine iko mkononi. Badora, wajua mimi si mkalimani wa kutafsiri mafumbo na jazanda. Wewe ni kijana mtanashati ambaye kila mwanamke yatamani kuwa nawe. Hata dadako Duche alikuwa akinisifu kwa sifa kedekede kama mfalme kipara. Mwisho wa siku aliniacha Solemba. Mimi sitokuacha Solemba. Una maana gani Badora? Usiwe na shaka. Nimeamua kuliziba pengo aliloliacha dadangu Duche. Bado siamini masikio yangu. Jako, je, utaniruhusu niingie moyoni mwako? Unipende kama ulivyompenda dadangu Duche. Tufunge ndoa. Nikupe huduma za huba za wanandoa. Karibu. Ingia moyoni mwangu tamalaki. Moyo wangu umefarijika sana kwa maneno yako. Wangwana. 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 Karibu Bwana Beja. Asante mkuu. Wangwana. Wangwana. Bwana Beja amepotea sana. Bwana Beja, umeadimika kama machozi ya ngamia yanaonekana kichinjioni tu. Unanishtua mtawala? Lakini bado mimi ni mwadilifu na mtiifu kwako. Wangwana. Wangwana. Eti Beja ameshtuka. Mimi najua wewe ushtuki. Wewe ni mwamba usiotingisika. Kweli kabisa mtawala. Lakini unajua, sitaki kuifuata njia ya wafu wanaojipeleka kwenye vinywa vya makaburi wao wenyewe. Wangwana. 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 Bwana Beja anamaanisha nini akisema hivyo? Sielewi kabisa. Tuelezee. Mtawala pamoja na Wangwana, Kalimbo alijichimbia kisima akatumbukia mwenyewe, na msiba wa kujitakia hauna pole. Kumbe ni jua Bwana Kalimbo. Hiyo taarifa tulipata, lakini tulipata roborobo, nusu nusu. Hatujapata taarifa kamili. Hata hivyo mtawala, ndio nimekuja kukupa pole kwa ajili ya kifo cha mrembo wa Zombo. Tuweni pole soteni. Tuweni sote pole. Lakini Bwana Beja, kuna mtu anajaribu kupima uwezo wa mkono wangu, na hivi karibuni atautambua. Kweli mkuu, lakini si mimi mmoja wao, na kuahidi nitakuwa upande wa kwako kwa heri na shari kabisa. Siwezi kukusaliti mkuu. Wewe uchezea moto na huo moto utawachoma. Msumari kwa msumari, jiwe kwa jiwe, macho kwa macho na meno kwa meno. Beja, anayoyasema mtawala ni sahihi kabisa. Ndio mkuu, nimesikia.